nini? Wewe na wewe ni nini mnaingia hivyo hata ubishi? Shame on you. Pole sana. Good morning. Na unaingia na kiupepo, sio kinatoka wapi? Jirani vile niko na haraka. Ni usiuingie kama unaninginia kwa kiti siende, kama uko na haraka siende. You go come in. Sina hiyo time ya kukaa. Galin. Galin kama unaingia kama unataka utoke. Hii ni mambo ya haraka. Yaani niko na haraka. Jirani, vile nilikuwa nakwambia niko na haraka. So nilikuwa nataka kama unaweza nisaidie na basi, nipige hata haraka nitoke niende. Ni wapi unaenda? Ninaenda tu sehemu fulani. Na umesema hakuna plus 1. Ni mam. Nani sasa anakuambia mama mambo kuuliza mambo ya plus 1? Unajua unapenda kunifuata kila mahali naenda. Ni mambo sasa najua. Sasa nini inaenda na hiyo mambo ya kumsherehe najua? Haiendani. Anyway, that is not my, I'm not even concerned. Nisaidie na basi nipige hapa. Wasi yako imefanya nini? Yangu kuna file iliingia kwa maji. Iliingia kwa maji? Ilininginia kwa maji. Ndiyo maana nimekuja kuomba. Kwa nini ikiingia kwa maji hizi pika? Ya wajira ni yawa. Iwe si pika imekufa de, imekufa. Nisaidia haraka haraka nipige tu hapa kwako. Sindi nata na yomali. Wewe si useme kitu ulifanyika. Nini unakuja kujiekelea mambo ya maji? Sini wewe ulichoma? Jirani. Nasema tu nilikuwa na pass ikaingia kwa maji ikachomeka. Kwani unapiga maruskafa? Ni sisi ni maruskafa. Ni maruskafa maana kibeti tunapiga pasi. Hii ni nguo yangu. Hizi ndizo vitu zinachoma pasi. Unapiga pasi nguo for 3 hours hata haimaliziki. Inachoma aje? Si unachoma pasi juu ya overheat. Ina overheat kwa nini? Si hii. Sasa hii before umalize hapa kufika ni nini unajifanya? Mimi siwezi kuuta nibomolea pasi na maruskafa. Jirani wacha madharau. Kibranketi, sasa hii unaanza wapi kupiga pasi? Hii ni nini kwanza hii? Jirani. What is this? This is my t-shirt. Jirani wacha madharau. Usikue na madharau. Hii ni ya mwili. Leo ni wewe kesho mimi. Eh, hii ni yangu. Sasa mimi kesho kufanya nini? Leo mimi kesho kufanya nini? Unaweza kutosana na mimi next time. Guy, aliye juu mngoje chini. Wewe sasa juu utafikaje? Wewe kama wewe sasa juu hata utapandaje wewe? Jirani, wacha madharau jirani. Ai, jirani nisaidie pasi tafadhali jirani. Hii sasa wai utanibomolea pasi jirani nisaidie pasi. Songa na watu wa Kenya Power. Umeongea na watu wa Kenya Power, niweza kuona namba yao. Wafanye nini watu wa Kenya Power? Unahitaji ama uhamie pa karibu na transformer. Unajua mimi hapa kwenye transformer iko mbali. So moto unajua hapo inajonya. Ongea na watu wa transformer kuweke socket kwa nini? Socket kwa transformer upige ngapi pasi? Shida yako ni moto, you consume, nguo zako zina consume. Do you need relay hapo? Ongea na watu wa Kenya Power, mimi siwezi kusaidia. Toka. Ai, unanitakuja kunichomia vitu nguo na pasi. Aliye juu mngoje chi. Sasa nani yako juu? Wewe huwezi fika juu. Hivi unajiwekea msemo haiendani na maisha yako. Siwachane na msemo. Wewe. Kama blanketi, matisha tisa tena blanketi ni athie. Hata kuja kunibomolea pasi na kuwa wa hit.